Imagine hadi mtaenda mbali. Who says it? Alimekwambia acha kuongea maneno mbaya. Mimi nasema tu ukweli. Wewe you are supposed to be happy. Have you ever made such money before? I was not even I didn't want to make money. But I've told you don't have any choice. Okay? You don't have any choice. Na kwanza kunywe. It is just sweet colored water. Just take a sip. Kunywa. Next time as we go to another country utakuwa umeshazoea sasa maisha itakuwa very easy for you. Life will just go on smoothly. Yes. Money. Sasa nani unayo mwingine? Kidogo tu. Nicholas. Well done. Fanya hivi. Leta Natasha hapo kwa gate. Hapo karibu na soja. Sahi. Thank you very much. Well done. Haya, asante. Sasa Natasha amempata pale. Msichana yako nilikwambia akiwa mikononi mwangu ni kama huyu kijana yangu. Mimi sasa nilikuwa naonelea MAPESA. Uko sure kwa kile unaniambia? Niko very sure, 100% sure. Nitaona Natasha wangu saa hii. Leo saa hii na wakati huu utampata pale kwa gate. Ile nilivyosema. Sasa nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa naonelea na usikie hiyo maoni yangu uniambie. Huyu kijana yangu na wewe mkuje tuishi kwa hii nyumba yetu kubwa, na tukae pamoja kama familia. Hey. Kwa sababu sasa unaona mkuje tuishi kama familia sababu mimi mahali nimefika nimeona ni mzuri sasa tuishi hivyo. MAPESA. Hapo umeota mchana. Mchana na kuna jua. Umeota mchana. Mimi kukuja tuishi na wewe under the same roof. Itakuwa ngumu. I'm here with the girls. I'm here right now with them. Very happy. They are very happy. Very optimistic about it. Yes. Kwa nini? Oh, okay. All right. Your wish is my command, sir. Natasha, you're going back home. Hey, Fuchs. You're going back home. But we are keeping watch on you. Kib is coming for you, but keeping watch. We are watching you. No, we're not going to my two eyes. Me again. Sorry? Nimekwambia you have a right to say we are the ones to decide what to do with your life. From today, you are under me. I'm the one who's directing you. We go home, I'm the one who direct you what you'll be doing. Not even, I hope. Why not? Kib is coming for you and you have to cooperate. Just like the way you cooperated to Ginger and now you're back. Rich girl, you cooperate with Kibe. Back home, rich girl. I don't know what will follow. Wewe fanya hivi. Nimekulelea kijana wako. Unaona akiwa na kasoro mali? Ni kweli. Na hakuna senti hata moja umeinipea ni kunitesa tu. Nikukutesa tu. Unasikia? Nipe msichana wangu. Sasa niende na watoto wangu. Nimesema hata huyu ni wangu. Na hata huyo sasa atakuwa wangu. Nasema hivi, wewe na kijana yako tukuje tuishi kwa nyumba yetu kubwa. Tuishi kwa nyumba yetu kubwa na magari yetu hayo tuko nayo mingi tupate hata watu ya kuyaendesha sababu umepitia hapo paki umepata gari ngapi? Hata kama asina watu wa kuendesha kama kijana sasa anaweza kuwa na gari kama 3 hivi. Wewe 4 kwa sababu wewe ni mama yao. Andigae gari mzuri. Ndio hata yani hiyo mnaona aje? Na ningependa sana unielezee MAPESA. Are you sure? Hautaumiza huyu mtoto wangu? Hata siku moja. Hata na kuhakikishia.
Fanya hivi. Nipe nafasi. Yes. Wacha niende nifikirie hiyo maneno. Uende ufikirie hiyo maneno. Nipe Natasha. Niende na watoto wangu wawili. Niende nikae chini. Nifikirie alafu nitakwambia. Permission granted. Sasa wewe enda ufikirie alafu mwisho utakuja unielezee. Si ni kweli? Haya, acha niwasidikishe. Sakib, enyewe kwa kazi umefanya kazi poa. Hiyo ilikuwa kazi nzuri. Hiyo mission yote kucomplish sio kitu ya mchezo. Lakini pale kwa unajua pale kwa mpaka pale. Yeah. Askari walikuwa wameleta ujinga lakini simu ilipopigwa tu hivi. Si nilikwambia hiyo story yote ni kwa. Alafu hii kitu ile kitu sasa inaniuma. Hawa makarao hawa wame two step, wamekanyanga waya ya moto. Imagine wanakuja mpaka kwa territory zetu. Na nani alimwambia mambo ya territory? Na wanakunja kutusaka huko. Lakini hawa mwishowe they must feel the pain and pay. Lazima wataripa, right? So tufanye aje? Lakini ile kitu kwanza tutafanya, unacheki kuna huyu mkarao nilikuwa nimepiga risasi ile base ya kitambo. Sio alikufa. Ile siku. Hakufa. Nimechunguza huyo askari hakufa, right? Sasa nataka tufanye hivi. Sasa vile nilihijackiwa, sasa vile nilijisikia. So nilikuwa naenda kwa rooms ile tu kuangalia vile kuko. Sasa nikapatana na wasichana wawili. Walikuwa wamevaa indecent kwanza. So wala sasa nile nashangaa sasa hivyo hata hawako wananiongelesha. Sasa baadaye sasa kuna mama mwingine alikuwa anaitwa boss lady. Sasa alikuwa anakuja. Sasa nikaa anakuja kutukagua vile tunakaa. Vile sasa hivyo sasa vile tunaweza ficha pesa hivyo. Na pia wakitufunza na pia wakitufunza kukatwalk as in vile tukifika kwa border vile hatuta sense vile hata sense tumebeba kitu illegal kitu kama hiyo. So tukaanza kufundishwa kwa Kwani mlikuwa mnabeba nini? Pesa. Illegal ilikuwa kama dirty money. So Dirty yani sasa mapepe ama dirty money. Umekuja nani? Acha niwaeleze sasa alafu sasa nile tunakaguliwa hivyo, tunafunzwa kutembea, pia hairstyles, vile tutaficha pesa hivyo sasa. Sasa kidogo pesa zikaanza kuletwa. Zilikuwa in different forms. Kulikuwa na zile za Kenyan shillings, euros, Canadian, sasa hivyo sasa. So tukaanza kufungwa vizuri. Sasa vile hata mtu haizi notice. Kufungwa nini? Sizo do. Pesa. Kufungwa aje? Azin wapi kufungwa wapi? Azin tunafungwa huko na sasa ndani na alafu sasa tunavaa. Ai uko nazo? Sina ai. Sasa ni vile sasa tumevaa sasa nguo zingine juu soda tukipita kwa boda haiwezi julikana. Okay. Chill. So mtakuwa na masikio kumsikia, si ndio? Do ai. Mtampea masikio, si ndio? Mimi when did you try to even give me your ears? Nisikize. There is nobody has ever given me his or her ears. Kunisikiza hakuna, si ndio? But mmesikia pesa no mnajua kusikiza, si ndio? Kanana. Mnajua kwa hapa sio mambo na pesa. Wewe hujaijakiwa? Sijai. Si unaona huyu amepatikana sasa alikuwa amepotea. Alafu anapiga pesa. Okay. Umejakiwa na pesa. Sasa mmesikia pesa ndio mnajua amehaijakiwa, si ndio? Chila sababu ndio mtampea masikio yake, si ndio? Pesa ni sabuni ya roho. Hebu kanyaga lani toka twende. Huku sikia tena. Kanana. Mmesikia pesa sasa mnajua, si ndio? Kanana. Sasa sijamaliza. Usimalize. Sasa mnaenda wapi? Oji na wewe. Wenyi. Ntakula. Akakuaida kabisa. Hebu mama tueleze. Tuongee penye ulificha. Nini mnaenda wapi? Onye burudi. Nitakwambia mara ngapi? I told you to stay away with me. Nikwambia uniondokee, si ndio? Sasa narudi kwa mama na nyinyi tusichana. Onye burudi uko na. Sirudisha mwili uko. Mnajifanya aje tujui kwa wawili. Aya, take you sirudi. Nani na Twende point? mahali unaenda. Nani na point?
Wewe unirudi huko. You na point. Sisi rudi kwa mama, tusta tukiwa hapa. Wewe utasikia? Unirudi. Ati? Wewe sasa unafikiria wewe ni nani unashinda kukusumbua? Kwani tunakwambia kurudi. Unadhani ni kazi ni moja, si ndio? Rudi huko ndani ya rudi. Mama. Rudi sasa rudi. Mtakuwa rudi. Si rudi. Sawa. Ni mbana yeye. Mimi sijui kinachofanya hiyo mtoto. Mimi sijui. Alafu hata haya hana. Nataka tufanye hivi. We utaenda uhijack doc. Juu nimechunguza ako hosi. Ako room number 5. St. Michael. Si unajua hiyo hosi? So hii iko hapa chini ukiteremka kwa kamteremko kena kawa. After police station hiyo hosi. Kuna huyu mjamaa ako huko. Na ako room number 5. Alright? Ama ako no 11. So room 11. Room number 11. Okay. Shika ni mtu wa kushika mambo. Ako room number 11. Number 11. Uende kivyako. Unaweza jifanya umeenda kucheki patient huko. Alafu wewe jack doctor mmoja. Kuna dawa nitakupea na mashindano, alright? Wewe utaenda umdunge. Sasa hizo zitamuua tu pole pole. Hiyo ni kitu takushinda. Hiyo ni hiyo kazi rahisi. Hiyo ni rahisi. Alright? So tufanye hivyo. Wewe twende nikupe hizo madawa. Alafu si wewe utaenda kufanyia huyo jamaa. Poa. Room number 11 St. Michael. Alright? Sawa. Poa. So hiyo ni kazi ya. Hiyo ndaifanya tu dakika. Sawa. Poa. Wewe situishie basi. Poa. Fiti. Sasa ndio sasa tukaanza sasa safari. Sasa kufika sasa hapo Mount Elgon, sasa hapo kwa boda. Sasa ni ile sasa inafika sasa hapo kwa kusachiwa, hadi gari inasachiwa. So tukaambiwa tutoke. Pia wanakagua sasa vile gari inakaa hivyo sasa. So wanaenda kutusearch na sisi hatutaki. So wakaona ni kama kuna kitu tunaficha. So tukawekwa kwa cell. Cell fulani. Mkashikwa? Mama umelala kwa cell? Mimi nimekwambia, akijikuta 6 feet under, usiniambie. Ujaribu uniambie, usiniambie. Ngoja. Umesikia vile yule dem alikuwa anaongelewa, alikuwa anaitwa Natasha, sijui nini. Ngoja, amekuwa hero ama? Hata nashangaa. Yaani anamuongelea tu. Yaani amekuja tu. Yaani hawataki kutusikia. Yaani yeye sijui ndo amekuwa nini? Ndo amekuwa top. Uganda ndo ameenda wapi? Ati umesema alienda Uganda. Hujamsikia akisema makanti alienda? Alipewa pesa. Si ndio alikuwa asema ati pesa sije kaenda kufanya nini? Alafu acha akili wapi? Alipewa 100k ndio amekata. My friend kwenye aliacha akili sijui. Mbona hao mademu nyo wanakuanga sijui wachache wanajifanyanga maholijo huku? Hakuna kitu unaweza fanya. Ujinga. Yaani kwani wewe make memories na kufanya kitu. Basi about memories pesa. I mean pesa 1000k. 100. Ngoja. Tutafanya hivi. Niko na idea. Unaona hiyo do kwenye nilikuwa natoa, tutaenda tumwambie atupeleke huko. Hikio. Ndio tukijoin huko ndo sasa nipate do ya kuflash. Mimi hakuna kitu nabeba. Baby mpira. Najua sawa. Najua like tunahitaji pesa ni yoyote lakini ujasiki amesema ati she wants clean money. Sijui ni nini ndo ni yake tunapata. Lakini si atatuambia ati mtapotezwa, sijui nini. Kwani life ni yake? So kidogo tukamwambia tumlisiwe. Sasa tukapita. Alafu unajua nikienda kutransport tu money bila tutajulikana, hiyo ni 50,000 kuenda. Iko 50,000 mna. Sasa umeleta wale watu. Hawa wengine wako wapi? Nani? Na kwani umeanguka place? Naona huyu nimeslide. Sasa unakaa aje? Angalia. Wewe unaenda wapi? Na penye umetoka bio hapa. Okay. Tufunge tu sisi. Aki huyo msichana atatuambia atakuwa zile za ati tusome sijui. Umemsikia tu Kenya alikuwa anaongea life yenyewe. Kwani ni life yake? Si ni life yetu ama? Lakini bado yeye anasumbuliwa tu na sijui nini. Kuna ujinga tu inamsumbua. Haikosi unaona vile amekuwa halijua huku. Haikosi alipewa kitu. Hata si hata so bold like mbona kwa sababu hakuwa anaongea. Hakuwa anaongea. Si ilikuwa tu holijo
ama alichukua akaficha ama alichukua akaficha ndo watu wasijue bado wako na do. Shana tumia tu kidogo anavuta tu vitu sio anaenda aikosi alienda kuvuta. Mbona vile ameanza kukua toka kibuku? Lakini akikataa alafu sasa tutafanya tujaribu kumconvince. Tujaribu sana tumconvince. Ndio tukiweza tukiweza najua like ama basi tumthreaten tuambie ukitaka kutuambia tunampatia ati nywele. Sasa hata wewe umeacha akili kwa nyumba hapa hii ni idea. Wewe nikikwambia nitakukata nywele si kuna venye hata wewe utakupata si unaona na wewe utakupata si unaona sasa unakasirika nikisema nitakukata nywele. Hatufanani semi ile tumwambie hivyo, lakini tuseme kitu yenye itatufanya atuambie ama tumkidnap. Sasa ni watoto hatuwezi fanya hivyo tayari. Sasa tunaenda kutuma majambazi huko kwake. Hata ni ujinga yake yote hiyo mama anakidnap. Ndio mzuri. Lakini tu lazima atuambie. Twende kumconvince. Tutakosa sawa. Lakini tunaconvince ndio basi. Alafu tuna masako na